Ayan Vivia. Kwenye foleni ya? Ni foleni. Foleni ya lakini? Ama hospitali. Ama nsa pede rekti kwa kwenye maternity. Hili nzengo tulazengwa tu ila kisi sadi medufungula hospitali. Asa muna mnaenda ni wano? Mwepezi geomba na mpenzu wangu bana kwa ni kuwa na wano. Yani mnaenza sambi mimba ya wano wanangaika na mimba? Oh! Mnaenza mimba sila wano. Ya chenga ni kiwa. Wafi nwa remikesi ya nanzo hivi? Kwenye wamba za remikesi? Remikesi wa nyamba. Sipitali zikoza na paka mitiririni. Ache tuto vya ranjirani. Maa wakuchenga na yeye. Visa minu vya jendi bichi hospitali kwa nukatibiwe. Paka wajiru wankangu ntindo watibiwe.